ni kama mafuta mazuri yaliyomiminwa kichwani, nywele zikakusanywa pamoja ziwe zenye kung'ara sana. Tazama jinsi ilivyo vyema, tena yenye kupendeza sana, watu wakikaa kwa pamoja. Na mpendwa msikilizaji, karibu sana katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, na unaendelea kuisikiliza KBN kikutangazia kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa. Asubuhi ya leo somo letu tunasema kuthibitisha mapenzi ya Mungu. Tuombe. Baba mwema na Mungu wetu, asante sana kwa ajili ya neema yako kuturuhusu kuweza kuiona asubuhi ya leo. Asubuhi hii tunaomba uweze kuzungumza nasi kupitia neno lako. Tufundishe kuyaelewa iliyo mapenzi yako, katika jina la Kristo Yesu. Amina. Je, umewahi kuona mtu aliyefanana na Mwokozi? Je, umepata sikia aliye kama Yesu? Kitabu cha Warumi sura 12 mstari wa 2, maandiko yanasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Msikilizaji, Yesu Kristo alikuja ulimwenguni kupinga udanganyifu wa shetani kwamba Mungu aliweka sheria ambayo wanadamu wasingeweza kuitunza. Akichukua binadamu juu yake, alikuja hapa duniani na kwa maisha ya utii alionyesha kwamba Mungu hajaweka sheria ambayo mwanadamu hawezi kuitunza. Alionyesha kwamba inawezekana kwa mwanadamu kuitii sheria kikamilifu kabisa. Wale ambao wanampokea Yesu kuwa mwokozi wao wanakuwa washirika wa asili yake ya kimbingu. Wanawezeshwa kufuata mfano wake wakiishi kwa kuzitii kanuni zote za sheria. Kwa njia ya ustahimilivu wa Yesu, mwanadamu anapaswa kuonesha kwa utii wake kwamba anaweza kuaminiwa mbinguni, kwamba hataasi. Katika matendo yake yote kama Mungu mkombozi wa ulimwengu, anatangaza katika Yohana 5:30 na Yohana 10:18, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu. Kile anachofanya ni kwa utimilifu wa mashauri na mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni. Historia ya maisha ya Yesu ya kila siku duniani ni kumbukumbu halisi ya utimilifu wa makusudi ya Mungu kwa mwanadamu. Maisha na tabia yake vilikuwa ni kufunuliwa au kiwakilishi cha ukamilifu wa tabia ambayo mwanadamu angeweza kuipata kwa kuwa mshirika wa asili ya Mungu na kuushinda ulimwengu kupitia mapambano ya kila siku. Vijana wanahitaji kuweka mbele yao daima njia ambayo Kristo alifuata. Katika kujifunza maisha yake, tutajifunza ni kiasi gani Mungu kupitia yeye atafanya kwa watoto wake, na tutajifunza kwamba hata majaribu yetu yawe makubwa kiasi gani, hayawezi kuzidi yale ambayo Kristo aliyavumilia. Wale ambao wanatembea kama vile Yesu Kristo alivyotembea, ambao ni wavumilivu, watulivu, wema, wapole na wanyenyekevu wa moyo, wale wanaojitia nira pamoja na Kristo na kuchukua mzigo wake, anayezionea shauku roho kama alivyozionea shauku, hawa wataingia katika raha ya Bwana wao. Wao pamoja na Kristo wataona kazi ngumu ya nafsi yake na kuridhika. Mbingu zitasherehekea, kwa maana ombo lililotengenezwa mbinguni kwa anguko la shetani na malaika zake litajazwa na wateule wa Bwana waliokombolewa. Yesu itakuwa kuwa raha ajabu.
nata abuzi tako ma siku ile bwana